P-Funk Majani kama siku 5 nyuma hivi ameposti picture ambayo inaonyesha is it Alfred ambayo iko printed picture ya Mheshimiwa Temba, Juma Nature pamoja na Chege Chigunda. And then hashtag ikawa imewekwa ni TNC. Yani Temba, Nature pamoja na Chege. Kwa sisi tukajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea mpaka P-Funk Majani ana post kitu kama kile. And then 3 days ago pia akaposti tena kwamba kuna kama kind of project. Sisi tukacheki na bwana Juma Nature Kiroboto Rambo. Atueleze nini ambacho kinaendelea kama Newsbeat aka Newsbanger. Hii ni album ijapokuwa nyimbo zitatoka moja moja kwa sababu tunamaanisha broadcast. Ndio maana tumeanza zaidi kuongea na waandishi wa habari. Hii ni album, tushamaliza album. Hapa sasa hivi wiki ijayo tutaenda mapumziko kidogo, alafu wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaanza kushoot. Huu ni muunganiko wa watu watatu ambayo ni Chege, ni Temba, Chege, Nature, mimi na lengo la kufanya hivi ni kwamba watu wamemit. Alafu order imetoka kwa wakubwa, wanahitaji TMK yao. So tumeamua sasa tuanze sisi ili kuonesha watu bado tupo. Alafu TMK baada ya kutoka TMK utasikiliza kwa sababu kuna watu wengi ambao hawapo. TMK kama unakumbukumbu vizuri ni watu wengi, lakini ni watu watatu. Tumeamua tufanya hivi kwa sababu umenizinisha Laza, na ukiangalia kwa undani sisi ndio jinala wa TMK. Kwa hiyo tumetumia majina hayo matatu, TNC, yani maana yake Temba, Nature and Chege. Mimi nadhani kwa mwaka huu hapa 2023 ni mwaka mzuri sana kwa Juma Nature. The Switch.